ilikuwa toka jenezia video toka tarehe 22 mwezi wa 5 ilikuwa. Kipindi kile ambapo anguko la crypto ndio ilianza. Kwa hiyo kwa nataka niingie afu nikuonyesheni jinsi gani ambavyo nilisema, na kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nimekisema. Mimi nilinunua hiyo coin lakini nilinunua kwa hela ndogo sana. Ni short nilikuwa sina hela, lakini nilikuwa najua nani ambayo ilikuwa inakuja kutokea baada. Kwa hiyo hapa nataka tuingie. Okay, haina shida. Kwa hiyo inaonekana hapo kidogo kule kuna nani? GDP pound crashes. Okay, haina shida. Kwa hebu tuingie kwenye nani eti swap tena. Hebu tuingie kwenye market cap afu tuone kuna kitu fulani hivi nataka nikiangalia. Nikishindwa kukiona nitaenda kukitafuta kwenye Gecko. Haya, hii hapa ni kwenye market cap na ni Terra Classic. Saizi ina 0.4442. Kwa hiyo kipindi kile nilivonunua ilikuwa na 0.4 hivi, lakini hebu tuangalie 3 months ago, mwezi wa 9 wa 8. Kwa hiyo umeona jana ilikuwa nakaribia 0.3600. Kwa hiyo hii ndio price ambayo iliongezeka. Hapa mwezi Julai ukiona hapa, umeona ilishuka mpaka 0.04, ilikuwa 600 kama na kitu hivi. Lakini sio hapa, ilishuka zaidi ya hapo. Na hiyo baada ya kuambia watu kitu gani ambacho kitatoka. Ilikuwa na 0.4 400 kama 80 hivi. Yes, ndio price ya mwisho ambayo ilikuwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kilikuwepo hapa ni kwamba baada ya hii niliambia watu price lazima itashuka. Kwa hiyo inabidi wanunue kipindi ambapo price ikashuka. Kweli ikashuka. Kwa watu walionunua kipindi kile, maana yake saa hizi wame kama 10x hivi, kwa sababu ilishuka mpaka 0.000480. Kwa hiyo ilifika mpaka 500 kama 60. Kwa hiyo watu walio nani kipindi kile, inamaanisha wao walikuwa katika position nzuri kwa iko vyote. Yes, hii ni 3 months ago. Hapa ilikuwa ilizidi zaidi ya hii hapa. Maana yake ilikuwa mimi nilitoa mwezi wa 5 nikamwambia baada ya mwezi mmoja itashuka, na kweli baada ya mwezi mmoja ikashuka. Kwa hivyo shuka ndio hiyo sehemu ambayo nasema kwamba ilitakiwa watu tununue. Kwa hiyo bahati mbaya tukununua, wengine hawakununua, wengine video yenyewe ilikuwa na viewers wachache sana, wengine sio wawili, sio 12, sio 20 ile. Kwa hiyo na wengi ambao walinunua huko na uhakika I am 100% sure walikuwa hawana nani, walikuwa hawajui umuhimu wa hii kitu. Kwa hiyo toka kwa ule mwezi wa 5 nilivyoitoa mpaka leo, maana yake hii coin ime 10x kwenye price ya 400. Hii ilikuwa ni 0.0600, ilikuwa 400. Kwa hiyo ime 10x katika toka kipindi kile mpaka leo hii. Hapa ndo unakuja kujua umuhimu wa baadhi ya coin na jinsi. Kwa hiyo tunaweza tunachukua hapo kwa mfano kama mtu aliweka $400, aliweka $100 gawanya kwa 0.1234 ilikuwa 48. Sawa. Gawanya kwa 0.1234 kwa hiyo utapata kama milioni 2. Zidisha kwa 0.123500 kama 77 hivi. Umeona? Kwa mtu ambaye aliweka $100 tu leo ana $1200. Hapo kujisha 2310. Kuna almost mtu ana kama almost milioni 2 na ushauri. Hiko ndio kitu ambacho nataka nikieleze guys. Kwa wale wote ambao walinunua, hongereni sana. Kwa sisi wengine ambao hatukununua, basi haina shida, tutaendelea na vingine.